Nimekuja tena mama, naenda wapi? Hata sijui mpenzi. Yeye ni kweli kwamba yeye ni mwizi? Kwanza sasa hakuna tena kunywa pombe. Ndio, najua anaweza kufundisha kupiga mpira vizuri sana, lakini ana vitu vingine ambavyo sitaki akufundishe. Ah, inachekesha sana Mungu wangu, hebu sikiliza. Mtoto wako mpendwa amekosa nafasi ya kuwa katika shule yangu bora. Lakini ameishia kwa huyu. Huyu cha pombe tu. Frida anacheza? Hapana, hawezi. Kwa nini sasa hachezi? Tutafungwa sasa. Ni Bom Rodriguez. Nini? Amerudi kwenye mpira kama mwalimu sasa. Kike, pasie rai! Pasie! Tulia, tulia, pasie, pasie! Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.